wanafunzi 11 wanaosoma katika shule ya sekondari ya kata ya Mjawa iliyopo wilayani Kibiti mkoani Pwani wamekatisha masomo yao kufuatia kupata mimba katika kipindi cha mwaka 2018-2019. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Yusuf Omari Mkupi amewaeleza wajumbe wa baraza la UWT mkoa waliotembelea shuleni hapo mwishoni mwa wiki. Inaonekana utekelezaji wa tunayozungumza sifuri. Changamoto kubwa ya vijana kupata ujauzito, mfumo wa makazi. Wanafunzi hapa wanatoka katika maeneo mbalimbali. Kuna utamaduni ambao umekuwa sio mzuri wa wazazi. Mwanafunzi msichana ana uhuru wa kutembea saa 2, saa 3, saa 4 usiku. Hakuna swali, hakuna tatizo yani kwa upande wao. Uhuru uliopitiliza. Kuna siku hadi saa 5 wanaangalia video tu. Kuna mabanda ya video. Hadi saa 5 ya usiku. Anarudi saa 5 nyumbani, mzazi anakaa anamfungulia. Kuna utamaduni fulani ambao umekwepo, ni chachu, umekuwa ni sababu ya matatizo mazito ya vijana wetu kupata ujauzito. Arafa Kisera, mjumbe wa baraza la UWT mkoani Pwani, kwa upande wake amesikitishwa na uwepo wa mimba hizo shuleni hapo, huku akiona na saa mbalimbali kuona aibu. Unafanyaje jambo ambalo wewe hulijui faida yake inakuwa nini? Unaposoma ili uwe nini? Simesema hapa mnataka kumimba uweje? Uwe mama nyumbani. Uwe mama ambaye huna tegemee, uwe tegemezi la wazazi wako tena. Nikulee, nijalilee na mtoto wako. Unapopata mimba wewe, sheria ya serikali ukamatwe wewe, utiwe ndani na aliyekupa mimba. Sasa nawaambieni, kama yupo mtu anayekuwa na mimba, amtaje aliyempa mimba, asikubali kufungwa peke yake. Ndio. Utapoicheza hiyo michezo uliocheza naye, umtaje. Na dhambi unapata mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu unafanya zina. Zina haramu. Zina hiyo unaweza kufanya ukapata ukimwi. Zina hiyo unafanya unapata mimba. Zina hiyo inaweza kusababisha ukafa na ukafa kwa uzazi wewe mtoto mdogo. Tunaelewana? Hatibu cha urembo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti, amewataka walimu wa kike shuleni hapo kujenga utaratibu wa kuwapima wanafunzi wa kike ili kubaini afya zao, sanjari na kutaka uongozi wa shule kuorodhesha majina ya wanafunzi wote waliopata ujauzito wampatie ili akayafanyie kazi. Mashauri, tunaomba kwanza walimu wa kike jaribuni kuwapeleka watoto wa kike wote hospitali, muwe na utaratibu wa kuwapima na kupata matokeo yake kama mema. Lakini nataka tuwaombe sana, na niwaombe walimu kwamba kesi zote hizi sita na zitakazojitokeza zisiishie hapo. Kwa hili limetutia aibu, na hili mimi nalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi. Sio pale katika halmashauri, tuna kamati yetu ya huduma za jamii, tunajadili pamoja na mambo hayo. Kwa hiyo nimeshajua Mjawa kuna watoto sita wamepata mimba. Tunataka tujue kwa kina watoto hao wamewekwa na mimba na nani, aliyeweka mimba na aliyowekwa mimba, wote watakuwa katika barabara moja. Lakini pia katika jambo hili hatutavumilia kama yuko mtu anajikinga kuhakikisha mimba hizi, athari hii haifiki katika vyombo vya sheria, na yeye tutacheza naye. Tumeelewana, eh? Mimi nielekeze sana kwa mkuu wa shule na walimu wenzio. Hizi mimba sita tunataka majibu yake. Lakini waombe sana mkuu wa shule na walimu wa kike, pimeni hawa watoto. Watoto mmesikia? Haiwezekani shule ya Mjawa kupata mimba. Lakini haiwezekani shule za halmashauri ya Kibiti tunaojifanyia kazi kweli, alafu mnakwenda mnamalizia katika mimba. Kwa hiyo ni waombe.